Mnapaswa kushiriki kikamilifu katika miradi ya maendeleo, kutumia mitaji kwa nidhamu na uadilifu na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Pia mnapaswa kutambua kuwa ninyi ni nguvu kazi ya taifa hili, hivyo mnahitajika kuwa na moyo wa uzalendo wa hali ya juu wa kulinda nchi yenu, lakini rasilimali zake kwa kuzingatia misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu. Serikali kwa upande wake itaendelea kuhakikisha uwazi, ufanisi na uwajibikaji katika utekelezaji wa mipango inayohusu maslahi ya vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niungane na mkurugenzi katika hotuba yake. Tumekuwa kwa kweli tukiwajenga wanafunzi wetu katika umahiri, ambapo wameweza kuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto nyingi kuanzia ngazi za vijiji hadi wilaya, katika kuandaa mpango wa maendeleo wa kata, kuandaa taarifa za hali ya uchumi na kijamii za wilaya na kuandaa mipango mkakati wa wilaya mbalimbali. Hivyo kupitia kazi hizi za wanafunzi wanazozifanya katika maeneo yetu mbalimbali, niwaombe Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuendelea kuwatumia wahitimu wetu hawa katika kutatua changamoto mbalimbali hapa nchini, kwa sababu nafahamu kwamba wahitimu wetu ni wahitimu mahiri, ni wahitimu ambao wameiva na ni wahitimu wenye maarifa na ujuzi wa kuweza kuchangia maendeleo ya nchi hii. Wazazi na walezi wanakuwa na imani juu ya usalama wa afya za vijana wao wanaosoma hapa. Kwa wanajumuiya na wananchi wanaozunguka eneo la Kituru, uwepo wa zahanati hii umezidi kupafanya hapa kuwa eneo rafiki la kujifunzia na kufundishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa shughuli za kijamii, ninapenda kutaarifu kuwa tumeendelea kufanya vizuri kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Tunatoa shukrani kwa wazazi, walezi na familia zetu. Hakika mmetuunga mkono kwa hali na mali, mkavumilia changamoto na kututia moyo kila tulipotaka kukata tamaa. Hakika ushindi huu ni wetu pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wahitimu wenzangu, tunaahidi kuwa mabalozi wema wa chuo hiki kwa kutekeleza kwa vitendo maelekezo ulioyatoa kwetu, ili kuendelea kujenga jamii imara na itakayoshiriki kwa vitendo katika kujenga uchumi imara wa nchi yetu, kwani tumepata mafunzo na ujuzi wa kutosha. Naibu Waziri wa Fedha, kwa kumalizia, tunakuombea afya njema, maisha marefu na mafanikio mema katika utekelezaji wa majukumu yako.